Ni Mwigulu Lameck Nchemba. Ndiyo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Mwigulu Nchemba kuwa waziri mkuu mpya. Mwigulu anakuwa waziri mkuu wa 14 tangu taifa lipate uhuru. Jina la Mwigulu limewasilishwa bungeni saa 3:06 asubuhi ya leo. Alhamisi na mpambe wa rais kwa spika wa bunge Musa Zungu, kisha kusoma kwa wabunge ambao baadaye walimthibitisha kwa kura. Mwigulu ambaye ni mbunge wa Iramba Magharibi mkoa wa Singida anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Kassim Majaliwa aliyetumikia nafasi hiyo kwa miaka 10 mfululizo kuanzia mwaka 2015 mpaka 2025. Majaliwa ambaye naye alikuwa mwanamichezo na shabiki wa Simba akiwa na taaluma ya ukocha wa soka amemwachia kijiti Mwigulu ambaye naye ni mwanamichezo akiwa pia ni mwanachama wa Young Africans. Mbali na wanachama, Mwigulu pia ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo kongwe nchini. Pia Mwigulu ni mlezi wa Singida Black Stars, timu inayoshiriki ligi kuu bara ikiwa imefuzwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya hapo, Mwigulu amewahi kuwa rais wa Singida United, timu iliyowahi kushiriki ligi kuu bara msimu 2017 mpaka 2018, 2018 mpaka 2019, 2019 mpaka 2020. Katika kudhihirisha wanamichezo wake, Oktoba 5, 2025 kwenye viwanja vya Bombadi ya Singida mjini kulikofanyika sherehe za kuipongeza Singida Black Stars kwa kutoa ubingwa wa kombe la Kagame 2025, alisema, "Ninajisikia fahari kusema mimi ni mlezi wa Singida Black Stars." Mwigulu aliendelea kwa kusema, "Mambo makubwa zaidi yanakuja. Hili ni kombe la kwanza, tunaliangalia la ligi na shirikisho. Vikombe vingine vitakuja kwa sababu nimeona benchi la ufundi limejipanga vizuri. Wachezaji hali ya kujiamini ipo vizuri sana na mkoa unatoa motisha nzuri. Hii yote inatia matumaini kwamba vikombe vinakuja." Wakati wa uzinduzi wa bajeti ya michezo mwaka 2022, Mwigulu akiwa waziri wa fedha alinukuliwa akisema, "Michezo si burudani tu, ni uchumi, ni ajira, ni diplomasia. Tutahakikisha vijana wanapata mazingira ya kustawi kupitia michezo." Anavyosapoti klabu. Mwanzoni mwa msimu huu Simba ilimsajili mshambuliaji Jonathan Soa akitokea Singida Black Stars, timu iliyotumikia kwa takriban miezi 6 tu akifunga mabao 13 katika ligi kuu bara. Akizungumzia usajili wa Soa ndani ya Simba, Mwigulu alisema, "Unajua, mimi ni mlezi wa klabu zote. Wakati huo usajili unafanyika, serikali ilikuwa bado kazini. Wakati serikali ikiwa kazini, Simba nao waziri wa fedha ilikuwa mimi huyu. Kwa hiyo mimi kama mdau tutazungumza, tuiunge mkono na yenyewe ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tukawaachia Soa." Alivyompeleka Feitoto Young Africans. Julai 12, 2018, Singida United ilitangaza kumsajili Faisal Salum Feitoto Feila Sufi saa 5 asubuhi, lakini ilipofika saa 10 jioni Yanga iliita vyombo vya habari na kumtambulisha kama mchezaji wao ikidai kufuata taratibu zote. Kwa mujibu wa Mwigulu ambaye wakati huo alikuwa rais wa Singida United, alisema hakuna mgogoro wa kiusajili kuhusiana na nyota huyo kuhusishwa kusaini mikataba katika timu hizo mbili, na kuweka wazi kuwa alitoa ridhaa kwa wachezaji kwenda kusajili na alishakubaliana na viongozi wa Young Africans. Baada ya kutoa ridhaa kwa wachezaji, pia nilifanya makubaliano na viongozi wa Young Africans kumpa mkataba mchezaji huyu, ambapo makubaliano yangu na uongozi yalikuwa ni kama mchezaji hatakuwa na kiwango cha kubaki Young Africans, basi wakamleta Singida, alisema Nchemba. Wasifu wake. Mwigulu aliyezaliwa Januari 7 mwaka 1975 ni mchumi na mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye amekuwa mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi tangu mwaka 2010. Novemba 13, 2025, Rais Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akichukua nafasi ya Kassim Majaliwa. Kabla ya uteuzi wake wa sasa, aliwahi kuhudumu kama waziri wa fedha katika baraza la mawaziri la Tanzania tangu Machi 2021. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Mwigulu alifanya kazi kama mchumi katika Benki Kuu ya Tanzania Boards. Baadaye Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri katika Wizara ya Fedha na Mipango ya Uchumi. Desemba 2015, Rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli alimteua kuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi kufuatia kifo cha Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga. Mwigulu aliteuliwa kushika wadhifa wa waziri wa Katiba na Sheria. Baada ya kuundwa kwa baraza la mawaziri la awamu ya 6 Machi 31, 2021, ambapo Dr. Philip Mpango alipandishwa kuwa makamu wa rais wa Tanzania, Mwigulu alichukua nafasi yake kama waziri wa fedha na mipango. Julai 4, 2023 alibakishwa katika nafasi yake ya waziri wa fedha, ingawa majukumu ya mipango yalihamishwa chini ya ofisi ya rais. Novemba 13, 2025, baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025,
Mwigulu aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mtazamaji wetu wa Nile TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Lizo Sports.